Habari njema kwako wewe mtumiaji wa kingamuzi cha Continental. Katika kuboresha huduma zetu kwa wateja wanaotumia satellite, tumehamisha masafa yetu kutoka ABS 3A kwenda ABS 2 ambayo ina nguvu zaidi na itaondoa usumbufu wote kwa wateja. Satellite mpya ni ABS 2, uelekeo nyuzi 75 mashariki. Frequency ni 11665, symbol rate 45000, polarization vertical. Huduma katika satellite ya ABS 3A itazimishwa tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2016. Hivyo wateja wote wapya na wa zamani mnaombwa kufunga dishi kulingana na masafa mapya. Pindi utakapohamia satellite mpya, tuma neno dish, acha nafasi, andika namba yako ya kadi, kisha tuma kwenda namba 0764444452 ili tuweze kuupdate taarifa zako. Kwa msaada na maelezo zaidi, piga simu huduma kwa wateja namba 0686249999 ama 0766249999. Continental Decoder, the quality to talk about.